Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Kuna taarifa ambayo mimi nimekusogezea hapa kutoka huko katika kikosi cha klabu ya soka Young Africans, taarifa ambayo pengine inaweza sio njema kwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans juu ya kile ambacho kinachoendelea na kinachoelezwa kinakwenda kutokea. Ni kitu gani hicho? Ni taarifa kuhusiana na yale ambayo yanayoendelea kwenye kikosi hicho. Nitakusogezea hapa mwanzo mwisho kwa sababu faili zima lote ninalo hapa kwa kile ambacho kinachoendelea huko kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Itakuwaje na nini ambacho Young Africans wamekiwaza mpaka kufikia maamuzi hayo? Tutakwenda kujua hapa kwa sababu kila kitu niko nacho. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Wina Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Wina Media. Karibu tuzungumze hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans. Kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye kikosi cha Young Africans, ukiachana swala la kuelekea kule kasi kudai haki yao kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi juu ya dabi ya Kariakoo, sasa mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na kikosi cha Young Africans juu ya yale ambayo Young Africans wameweza kuyaamua. Kumekuwepo na taarifa kuhusiana na wachezaji ambao wanaelezwa wanaondoka mwishoni mwa msimu huu kutokana Young Africans kuweza kufikia maamuzi ya kufanya dili na timu zingine kuwauza, lakini wengine kuweza kuvunjwa mikataba na wengine kuondoka mara baada ya mikataba yao kuweza kumalizika. Sasa pengine jina hili litakuwa zito kwenye masikio ya wananchi baada ya kile ambacho kimeweza kutolewa leo hii kuhusiana na mwamba Stefano Aziz Ki juu ya kuondoka kwake ndani ya kikosi hicho cha Young Africans mwishoni mwa msimu huu, kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba kutokana na sababu nyingi ambazo zimekuwepo kwa mchezaji huyo. Sababu ambazo nyingi zinachangia ni za nje ya uwanja, wakiona ya kwamba kiwango chake huenda kikaja kikawatia hasara baadaye watu wakakosa mpunga kwenye kiwango chake. Imeelezwa kwamba klabu ya Yanga imeamua kufanya biashara ya mwisho mwa msimu huu kwa kumruhusu Stefano Aziz Ki kuondoka klabuni hapo. Aziz Ki ambaye ndiye mchezaji anayelipwa mshahara mnono kuliko wote Afrika Mashariki na Kati, hapa nazungumzia shilingi milioni takriban 55 huwa anazichukua kila mwezi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Alisaini mkataba wa mwaka 1.5 mapema msimu huu. Master Ki aliyekuwa bora sana msimu uliopita amekuwa na kiwango cha panda shuka msimu huu, huku wengi wakihusisha na mambo mengi ya nje ya uwanja. Inasemekana Yanga wanataka kufanya biashara mapema katika kipindi ambacho nyota huyo bado hajaipoteza thamani yake kwa kiasi kikubwa, kwani huenda baadaye wasiambulie chochote kitwa katika kuondoka kwake. Unaona bana, inaelezwa kwamba mwamba amekuwa ana mambo mengi nje ya uwanja, mambo ambayo yanapelekea kwa sasa kuweza kuonekana kama vile hapa nazungumzia yanakuwa mengi kiasi kwamba yanashusha thamani ya kiwango chake ndani ya kikosi chao. Hivyo basi inaelezwa kwamba kile ambacho wao wanakiona ni kwamba pengine ni nyakati ambayo wanahitaji kuweza kufanya biashara kwenye kiwango chake hicho ambacho iko nacho, ili waweze kupata faida tofauti na kile ambacho wengi waliweza kuona namna gani ambavyo labda pengine kutokana na kile ambacho
wao wanakitizama kwamba atakuja kuisha alafu wakose faida yoyote. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na, hapa anazungumzia huyu si mwingine, hapa nazungumzia Clatous Chota Chama. Unaelezwa kwamba klabu ya soka ya Young Africans imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kutoongeza mkataba na kiungo mshambuliaji. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye alikuwa ni kivutio kikubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans mara baada tu ya kuweza kutangazwa kutua kwenye kikosi hicho, kutokana na kile kinachoelezwa kwamba mwamba huyo anatua tena kwa mara nyingine kwenye kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Chama ambaye alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu wa kuitumikia Young Africans ukiwa na kipengele cha kuongeza mwingine, lakini nafasi ambayo anapata kwenye kikosi cha Yanga imekuwa ni hadimu kweli kweli, kiasi kwamba anaona thamani yake inashuka hata kama umri umekwenda, lakini anaona kabisa swala la kiwango chake kuwa kama vile kinachukuliwa poa. Hivyo basi anaona ni fursa nyingine kurudi zake Wekundu wa Msimbazi Simba, aende akastaafu soka lake huko mapema kabisa, kwa kile ambacho kimeweza kuelezwa. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa katika kikosi cha Young Africans kuhusiana na Kennedy Musonda. Inaelezwa pia klabu ya soka Young Africans inafikiria kuachana na nyota wake. Hapa nazungumzia Kennedy Musonda ambaye hajawa na wakati mzuri kweli kweli msimu huu, licha kwamba nafasi amekuwa akipata japokuwa si ya kutosha kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Inaelezwa kwamba klabu ya soka Young Africans inafikiria kuweza kumpeleka hapa nazungumzia katika klabu mbili ambazo watakazoweza kufikia makubaliano. Hapa nazungumzia TP Englebert Mazembe au Singida Black Stars, ili waweze kupata faida yoyote kuhusiana na mchezaji huyo, kutokana na kiwango chake kutokuwa katika mstari mnyoofu, yani kimaanisha kwamba kikionyesha kwamba kila siku kinazidi kushuka, tofauti na vile ambavyo alivyokuja na namna ambavyo watu wanashangaa kwa nini Kennedy Musonda wa timu ya taifa ya Zambia na Kennedy Musonda wa Yanga ni vitu viwili tofauti. Kennedy Musonda wa Zambia ni moja kati ya wachezaji hatari na tishio kweli kweli, lakini napokuja katika swala la katika klabu Young Africans mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili, ili Young Africans iweze kuingiza maingizo mapya, na wale wachezaji ambao nimekutajia hapo ndio wachezaji ambao inaelezwa klabu ya soka Young Africans inafikiria kuweza kuachana nao mwishoni mwa msimu huu, kama ambavyo taarifa imeweza kueleza kutoka huko ndani ya viunga vya klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni msimu kuweza kumalizika, na mpaka sasa klabu ya soka Young Africans ukitoa mchezo wa dabi ambao au kuchezwa, pengine labda sasa tunasubiri maamuzi kutoka huko kasi ambako Young Africans wamepeleka kesi. Kama watacheza, basi Young Africans mpaka sasa wamebakiza michezo 7, na kama wasipocheza huo mchezo wa namba 184 wa dabi ambao ulikuwa unachezwa tarehe 8 2025 au kailishwa, basi mpaka sasa Young Africans ana michezo 6 tu ambayo anakwenda kumaliza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia lolote katika haya ambayo yanajili. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana